Aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Chesa leo amefikishwa mahakama ya Milimani kuhusiana na sakata ya shilingi bilioni 39 ya ununuzi wa vifaa gushi vya kijeshi. Chesa amefikishwa mbele ya hakimu Kennedy Cheruiyot akiwa na washukiwa wengine watatu wanaodaiwa kuhusika na zabuni hiyo gushi. Said I prove not true, Shamsuddin. What we are presenting before this honorable court is a charge sheet. The court at JKIA, they have said they are even subsisting orders. What it was so difficult? $272 of 2020. Charles Ngatia Mwangi. In that you did not have a valid visa or pass.